Yes. Shalom, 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 shalom. Shalom, rafiki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza juu ya topic moja ambayo nimekutana nayo mara nyingi kwenye huduma, mara nyingi napofanya huduma, unapofanya deliverance au nimepokea pia message nyingi watu wakizungumzia topic ni sensing, ni wale watu ambao wana sense vitu kwenye miili yao au wanasikia kama kwenye miili yao kuna vitu, wengine wanasikia kama kuna there are something crawling on their body, kuna vitu vinatambaa kwenye miili yao, wengine kuna vitu vinatembea kwenye miili, wengine ni kama kuna vitu viko kwenye miili yao. Wana wa Mungu, siku zote lazima tupate kuelewa kwamba adui ana njia nyingi za kufanya kazi. Hili swala la kwamba kuna vitu vinatembea kwenye miili, kuna uvimbe unaonekana kama uko kwenye mwili, mwingine anasema kuna kitu kimenikaba kooni, mwingine anasema kuna kitu kinatembea tumboni, mwingine anasema mgongo ni kama mzito, nikilala usiku nasikia mgongo unakuwa ni mzito. Wana wa Mungu, hivi ni vitu ambavyo adui amevideposit kwenye miili yetu. Ni adui amedeposit vitu kwenye, amefanya deposit ya vitu kwenye miili, na ndio maana una sense kama kuna kitu kinatembea. Mwingine anasema nasikia kama nyoka anatambaa tumboni, mwingine anasema kuna kitu kimenikwama kooni, mwingine anasema mkono unakuwa ni mzito, mguu unacheza, mkono unawasha. Hivi ni vitu ambavyo adui ameviweka kwenye miili yetu, na hivi vinakuwa ni demonic activity. Ni demonic activity. Hizi ni point of contact kwenye miili yetu. Adui anazitumia kama point of contact kwenye miili yetu. Hizi ni monitoring. Ni adui, vitu hivi adui anatumia kutumonitor. Watu wote wanaoumwa magonjwa yasiyoeleweka leo, utagundua hivi vitu adui amevideposit kwenye miili yao. Wote wanaougua magonjwa yasiyoeleweka leo. Mtu ana kila siku ni mtu wa kuumwa tu, kila siku ni mtu wa magonjwa tu. Hajui chanzo cha magonjwa, hajui ugonjwa umetokana na nini, lakini kila wakati anajikuta ni mtu anaumwa. Ukimuuliza sababu ya huo ugonjwa ni nini, mwingine magonjwa sawa yanaonekana lakini hayatibiki. Ni matokeo ya hivi vitu ambavyo adui amevideposit kwenye miili yetu. Manake adui anaweza kadeposit, mtu anakuambia mtumishi kuna kauvimbe kametokea tumboni, mara kanahama mara kanaonekana, kuna kitu kinatembea tumboni, kuna kitu nasikia kanatembea kwenye nyama, kuna ni kama kuna vitu vinatembea kwenye damu. Ni kumbuka, hizi ni demonic activity on your body, ni vitu ambavyo adui amevideposit kwenye mwili wako. Wana wa Mungu, hizi inafanyika ni monitoring spirit, ni kama ndicho kifaa ambacho adui anakitumia ili kupata access ya mwili wako. Hivi vitu ndivyo adui anavitumia ili kupata access ya mwili wako. Kwa hiyo kama hutaviondoa, kuna maisha kwenye afya yako utashindwa kuyaishi. Afya yako itakuwa na matatizo kila wakati. Hivi kumbuka, hizi ni demonic activity on your body. Mtumishi, kichwa. Jicho linacheza. Kuna sauti nazisikia kwenye masikio. Mtumishi, mkono ni mzito, mkono unawasha. Mguu unacheza, mguu ni mzito. Kuna kitu nakisikia kwenye mgongo. Kuna kitu kinatembea kwenye tumbo langu. Wana wa Mungu. Hizi ni demonic activity on your body. Na lazima ujifunze kuziondoa hizi demonic kwa maombi. You need a powerful prayer. Unahitaji maombi yenye nguvu sana ili kuweza kuziondoa hizi demonic activity on your body. Lazima uziondoe. Kwa sababu otherwise shetani ataendelea kukushikilia. Hutapata amani na ile afya yako. Hizi ni controlling spirit. Vitu hivi vinaingia wakati mwingine adui anaviingiza kwa njia ya ndoto. Mtu, hivi vitu vinavyokaa kwenye mwili hivi ambavyo vinaonekana unaviona lakini baadaye hauvioni, unasikia vinatembea, kuna kitu kinatembea, hivi vitu vinaingia kwa njia ya ndoto. You have to remove it by prayer, na unahitaji maombi yenye nguvu ili kuweza kuviondoa hivi vitu, otherwise shetani ataendelea kukushikilia chini na kukutesa. Nilifikiri nilizungumza juu ya hili. Mungu akubariki. Kama una shida hii, unaweza ukanitafuta, ukatafuta mtumishi yote ule akakusaidia katika eneo hili. God bless you.